Major Daniel Masaba, a sub-county police commander Nyali. Tumekuwa na watu kulia sana juu ya kenge fulani ambayo ilikuwa inaangaisha watu hapa. So leo ilianza chana jana, kuna mtu alipikiwa simu na msichana ama mwanamke, akaambiwa kwamba anataka aletewe simu. Na mwenye alipikiwa simu ni ule ufanya kasi ya kuliva vitu, kimpikia hata kuletea. So alinda akachukua simu kwa duka, akakuja akaletea ule alikuwa amepika simu. Walipofika hapo, huyo mwenye alikuwa amepika simu alitoka nje, basi akaona simu akasema nimependezwa nayo. Na alikuwa wako kwa gari ambalo liko hapa hili. Liko nyuma yetu hili. Basi wanaume wawili wakatoka nje kama wanakuja kulipa simu, wakamkata kichwa na kumnyang'anya hiyo simu na kwenda. Sasa huyu akakimbizwa hospitali na wasamaria, lakini mwingine wakuja wakaripoti hapa. Basi askari wameanza kutoroka hiyo simu, wametoroka hiyo simu. By good luck wameenda wakawapata wote sasa kwa nyumba. Simu iliwaelekeza, tracking iliwaelekeza pa kwa nyumba, wakawapata wote na wakawashika wote wale. Umeona watu sapa, vijana sapa ambao wamekuwa kiangalisha sana watu kwa kuwanyang'anya vitu vyao. Vile ninaongea hivi, kuna simu 14 haswa ambazo zimekuwa recovered. Na at the same time, kuna ile simu yenye wii alileta, ile walimnyang'anya, vile vile ilikuwa recovered. Na panga mbili vile vile zikakuwa recovered. Na vile vile wakapatikana na pangi. Vidhaa vya kupomoa manyumba mingi sana, makasi ya kupomoa manyumba. Kuna ile toji inaitwa tracer, hii ya kuchoma, akikusa hivi unaanguka chini. Vile vile ilikuwa recovered. So my appeal ni kwa wale wananchi ambao wote wamepoteza simu zao hivi karibuni, waache station hapa, waangalie kama simu yao inaweza kuwa among us zimekuwa recovered. Vile vile shukrani zangu zinaenda kwa wananchi wa hapa ama wananchi kwa jumla. Kama sio very good communication ama relationship between members of the public and police officers, ingekuwa vikumu kidogo sisi kupata hii report. Lakini kwa sababu tuko na uhusiano bora na wananchi, basi wanatupatia information ambayo inatusaidia ku recover such like things. Kwa hivyo pia vile nasema, hawa pia tutaendelea kukakaa nao ili kenge ni kubwa, iwezi kuwa ni hawa saba peke yake. Wasiti kutupatia information kuhusiana na wale wenzao mahali wako, tutapeleka kotini, tuombe masiku ili tusiti kujua, uchunguzi uendelee. Kuna wengine lazima wako mahali wamejificha. Liombi yangu ni kwa wananchi kwamba wasiti pia vile vile kufanya kazi pamoja nasi ili tuweze kumaliza watu wakora kama hawa miongoni mwetu. Ninaona pale kuna gari, wanawake wawili na bwana mmoja, alafu na gari. Hapo kuna wanawake wawili na bwana watano na kari. So ili kari vile vile tunaendelea kuchunguza kujua ni lao ama lilikotishwa, kwa sababu ukiangalia ili kari vile vile namba zake zilikuwa zimekuwa all that in a way. Imewekwa seltape ya black. Unaweza fikiria ni namba fulani, kumbe the real number sio ile umeona. Vile umeona namba ya nyuma hapa na ya mbele, umeona namba ya mbele imetofautiana na ya nyuma. Na hii limewekwa ni seltape tu, sio namba yake. Mshikwa nyumba wa maeneo gani? Tuliwashika upande wa Pamburi mwisho. Na wataenda kotini kwa charge gani? Hawa wataenda kotini, kwanza wako na akaunti kadhaa. One, wameassault huyo mtu, walimkata. Ni robbery with violence, of course. Wamenyang'anya huyo simu yake. Hayo, wamemkata. Hayo, at the same time, wako na tumbako hii banki. Ugo na swali jamaa. Umesema ni jana muda saa ngapi? Ni kitu ilitendeka jana, lakini tracking imeendelea leo. Ndiposa tukawapata. Tumewapata leo kitu saa 4. Maybe
officer, apart from that, we got two chambers of the Mike, wasitumike na mtu yoyote kusua furuku wakati huu aswa wa uchaguzi. Vijana wajue kwamba inji ni yetu, hatuna inji ingine. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba hatuwezi kuharibu inji yetu ambayo tumetumia miaka mingi sana kuijenga. Kwa hivyo wawe tayari kwenda kupiga kura, kumaliza kupiga kura yako unarudi nyumbani unangoja matokeo. Thank you, sir. Wapenda sana kutoka kwa mimi. Ndio wapenda sana kutoka. Sasa hii ampigi. Chakata sasa. Ah. Tunaona sasa. Karimu kazi unaipenda. Sio? Eh. Devotion. Kiria hiyo amekuona wafanya wewe ndio yeye. Auditi watuambia kuna jamaa ya ile family anatupiga picha pale. Sio nani? Naapige. Yule jamaa yule yuko pale mlangoni. Pele capi. Asemaje? Yo, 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 yo,